Ati ndio nasemanga unaendanga salo. Wallahi. Kumbe unakujanga tu hapa nje. Beti. Hebu tupige hapa tu. Hivi tutashika hivi. Umulike. Usiende mbali, kuja tu hapa karibu. Wewe unampiga sana. Kwa hivyo kulipe. Asikose kukulipa. Bro, nimecheki hiyo nini hiyo route ya kwenda kwa Zikila, Dombo hivyo kwenda street kuna. Bro, tunafaa to get access hiyo mtaa. Huko hivyo. Ile place hadi iko na swamp. Iko na potential. Na sio wanakuwa wameadvertise hapo hivyo sijui nini photography, videography stuff. Amoji soma hapo hivyo.